kwenye chaneli yangu hii ya Meg at Home, leo nitakuwa nazungumzia masuala mazima ya afya. Mara nyingi unapoamua kupunguza uzito, unajikuta uko njia panda. Je, ufanye diet au ufanye mazoezi? Basi, leo nitakufafanulia kati ya diet na mazoezi, afu mwisho wa siku tutaamua je ufanye diet, ufanye mazoezi au ufanye vote. Tunaposema diet ni mpangilio wa vyakula, yani ni aina gani ya vyakula unavyokula, hiyo ndo tunasema diet. Lakini kwenye swala la kupunguza uzito ni mpangilio wa kula vyakula ili uweze kujinyima na mwisho wa siku uweze kupunguza uzito. Kuna diet za aina mbalimbali, kuna diet za keto diet. Hizi ni diet ambao watu wanakula tu vyakula vya protini. Katika diet yako asubuhi, mchana na jioni unazingatia tu vyakula vya protini. Kuna diet za low carbs. Hii ni diet ambayo unakula carbohydrate chache. Unakula vyakula vichache vya wanga kama ugali, wali, unapunguza carbohydrate. Hiyo ni low carb. Kuna diet ya cabbage soup. Unajua wote ile unakunywa tu supu ya cabbage mchana, usiku ni cabbage soup. Kwa hiyo ndo cabbage soup. Kuna diet nyingine za vegetarian. Hizi ni diet ambazo wanakula tu mboga mboga, hauli nyama, unazingatia tu vegetables. Na kuna diet ya kufunga. Unafunga kwa muda maalumu ili usile chakula, na hii inakusaidia kupunguza kalori na mwisho wa siku unapunguza uzito. Kwa hizi zote ni aina mbalimbali za diet, na lengo lake ni moja, unajinyima, unaunyima mwili wako zile calories ili uweze kupunguza uzito. Tukija kwenye mazoezi, mazoezi hii ni kwamba unaufanyisha kazi mwili wako. Kwa mfano ukiwa umekaa tu, mwili haufanyi ile kazi ya ziada kupunguza uzito au kupunguza calories. Calories ndio kipimo kinachotumika katika kuupa mwili nguvu. Kwa unapokula chakula, unaupa mwili calories. Unapofanya mazoezi, unatumia zile calories. Au hata ile kupumua, kutembea, hizo ni calories zinatumika. Kwa unapofanya mazoezi, basi unaufanyisha kazi mwili wako, kazi ya ziada ili uweze kupunguza uzito. Kwa basi tunaona kwamba diet na mazoezi vote vina lengo moja ambao ni kupunguza uzito. Lakini swali linakuja, je, ufuate kipi? Unapofanya mazoezi inakusaidia unakuwa active. Kwa mfano labda asubuhi umeamka umefanya mazoezi labda nusu saa. Hiyo inakusaidia kuchangamsha mwili wako. Siku nzima unajikuta uko active kwa sababu yale mazoezi yameuchangamsha mwili, yamesaidia mzunguko wa damu uweze kuzunguka kiurahisi kwa sababu umechangamsha ule mwili wako. Lakini unapokufanya tu diet, saa nyingine unaunyima mwili wako zile nutrients muhimu, vitamini muhimu. Kwa mfano umeamua kufanya labda keto diet, hii unafanya tu protein, lakini mwili unahitaji wanga, unahitaji carbohydrate, unahitaji matunda. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba unapofanya diet unaweza ukaukosesha mwili vile virutubisho mwili ambavyo vinahitajika mwilini. Lakini unapofanya mazoezi, basi unachangamsha mwili wako, unasaidia mzunguko wa damu, unaenda vizuri. Kwa hiyo siku nzima unakuta mwili umechangamka na unaendelea kuburn calories siku nzima. Tukija kwenye swala lingine ni kwamba unapofanya mazoezi inakusaidia kwamba usiku unakuwa unaweza kulala vizuri, kwa sababu mwili umefanya kazi, mwili umechoka, basi usiku unaweza ukapata masaa yako 8 ya kulala, ambao ndio masaa yanashauriwa kitaalamu. Unashauriwa upate masaa 8 katika kulala ile usiku. Basi unapofanya mazoezi unaweza ukalala kiurahisi, usingizi mnono, ukalala kama mtoto mdogo. Lakini ukija kwenye diet, kama umejinyima usiku, umekula tu kidogo, basi usiku utakuwa mrefu. Usingizi unaweza ukaamka hamna usingizi, uko kwenye Instagram una scroll. Kwa unaweza kuona kwamba diet inaweza kukukosesha usingizi, ukiamka asubuhi umechoka. Na unapokosa usingizi, unakuta kwamba siku nzima hauko active na unaishia kula, yani unasikia kama kula siku nzima. Hiyo ni kwa sababu hujapata usingizi wa kutosha. Lakini ukipata usingizi wa kutosha, umefanya mazoezi, mwili umechoka, basi unakuta unalala vizuri. Kwa unaweza kuona kwamba diet imekukosesha usingizi, mazoezi yamekupa usingizi mzuri. Swala lingine ni kwamba unapofanya mazoezi, mazoezi yanakusaidia kuboost mood wako. Unaweza kukuta siku umeamka hauna mood vizuri, una kisirani, una msongo wa mawazo, lakini ukaamua kwenda kufanya mazoezi au ukatembea kwa muda fulani, basi mazoezi yanakusaidia kuclear ule ubongo wako, ina refresh, kwa sababu umewezesha mwili kuchangamka, umewezesha damu kwenda kwenye ubongo, imeweza ikakutatanulia ule msongo wa mawazo.
lakini saa nyingine ukifanya diet unaweza kuwa unafanya diet ambazo zinaweza zikakusababishia matatizo. Kwa mfano fasting, unapofunga ile diet inaweza mwisho wa siku kukusababishia vidonda vya tumbo, au kuna diet nyingine zinaweza zikakusababishia matatizo kwenye liver kwa sababu unauchosha, unauchosha ule nani ini lako, kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukapata matatizo ya liver, ya ini au kidney stone. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba usipotumia diet kimakini inaweza ikakuletea matatizo. Wakati mazoezi yana boost mind yako, yanakusaidia kutatua msongamano wa mawazo. Kwa hizo ndo faida za kufanya mazoezi kuliko kufanya diet. Na hizi diet unavyofanya, unaweza ukafanya crash diet, ukafanya diet labda ndani ya mwezi mmoja, sawa, utapungua, lakini swala linakuja, je, utaweza ku maintain? Kwa sababu tunaposema diet tunaposema kupungua, sio kama ni kupungua ni ugonjwa, utakunywa dawa mwezi mmoja afu utapona basi. Unapopungua, kama huwezi kuendeleza ile system yako, utaongezeka. Kwa sababu kuongezeka inasababishwa na kula. Kila siku tunakula, basi unapokula kila siku mwili unaongezeka. Kwa hiyo unahitaji kuwa na system ambazo itakuwezesha kumaintain ule uzito wako kwa muda mrefu. Crash diet ni sawa, unaweza ukafanya mwezi mmoja ukapungua vizuri, kama unataka tu kwa muda mfupi uweze kufit kwenye gauni lako la harusi au na kishughuli, basi fanya hizo crash diet. Lakini kwa kupungua kwa muda mrefu kumaintain weight wako, basi tafuta system ambayo itakuwezesha kufanya kwa muda mrefu. Na hii inaweza ikawa ni kufanya diet na mazoezi. Kwa mfano unataka kupunguza labda calories 500. Kuliko kujinyima chakula calories 500 ambayo ni sawa labda na msosi wa usiku, kuliko kujinyima kiasi kikubwa cha chakula, basi gawa nusu. Nusu jinyime chakula, nusu fanya mazoezi. Kwa hiyo unakuta unapata faida zilizoko kwenye kupunguza uzito kwa kufanya diet na kupunguza uzito kwa kufanya mazoezi. Na hiyo ni kwamba itakuwezesha kuweza kumaintain, kwa sababu umebalance. Unakula vile virutubisho vyote muhimu, carbohydrates kidogo, protini kidogo, matunda ya kutosha, kwa hiyo unaweza kumaintain hii system kwa muda mrefu. Kwa hiyo haya ndio nilikuwa napenda kuzungumzia kuhusu diet au mazoezi. Kwa ushauri wangu ni uchanganye vyote, utafute system ambayo unaweza ukaifanya, ukaimaintain kwa muda mrefu.